Na tumai ubweri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo katika jukwaa letu siku ya leo msikilizaji, kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio 14 Africa. Anayekualika kwenye jukwaa hili naitwa Kantona Joseph, ambapo tunaenda kuangazia mambo mengi tu, ambapo pamoja na hayo ni kwamba Ujerumani inaanza hivi leo kutekeleza kanuni mpya ya vituo vya mafuta baada ya bei ya mafuta kupanda kwa kasi kutokana na vita vya Marekani na Israel nchini Iran. Kupitia kanuni hiyo mpya, vituo vya mafuta vinaruhusiwa kupandisha bei mara moja tu kwa siku wakati wa mchana. Kanuni hiyo imeanzishwa ili kudhibiti upandaji wa bei ya mafuta na kuhakikisha kuna uwazi zaidi kwenye biashara ya nishati hiyo muhimu. Hata hivyo, kanuni hiyo iliyochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali siku ya Jumanne, Machi 1, haikatazi ushushaji wa bei wakati wowote ule. Hatua hiyo ya Ujerumani inafuatia uamuzi kama huo uliochukuliwa na Austria, ambako imekuwa ikitekelezwa muda mrefu, ingawa imetiliwa nguvu zaidi kwenye siku za hivi karibuni. Vyama vya wenye vituo vya mafuta na kampuni za huduma za magari linasema huenda kanuni hiyo ikaathiri pakubwa biashara zao. Watakaobainika kuvunja kanuni hiyo watakabiliwa na faini ya hadi euro 100,000. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF linasema dhuluma ya kingono dhidi ya wanawake na wasichana inatumika kama silaha kwenye vita kati ya jeshi la wanamgambo wa RSF nchini Sudan. Kwenye ripoti yake iliyotolewa Jumanne jana, shirika hilo limesajili matukio kadhaa ya wanawake waliobakwa na kwa makundi katika majimbo ya Darfur Kusini na Darfur Kaskazini. MSF imesema takribani wanawake 3,400 walitibiwa kwenye vituo vya shirika hilo baina ya Januari mwaka wa 24 na Novemba mwaka wa 25. Waathiriwa hao waliwataja watesi wao kuwa wanaume wenye silaha, ambapo asilimia 60 ya matukio hayo yalitokea kwenye jimbo la Darfur Kusini. Mmoja wa wanawake hao aliambia shirika la habari shirika la MSF kwamba alichukuliwa kwenye uwanja wa wazi na kubakwa na wanaume 3 zaidi ya mara moja. Vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya jeshi na waasi vilivyoanza mwezi Aprili mwaka 23 vimeshapoteza maisha zaidi ya watu 40,000 kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Milipuko kadhaa imesikika kwenye mji mkuu wa Burundi, Bujumbura, baada ya moto kuzuka kwenye ghala za silaha la kambi moja ya kijeshi mjini humo. Milipuko hiyo ilizusha taharuki kwenye maeneo mbalimbali ya mji huo wenye wakazi zaidi ya milioni 1, huku kombora moja likiangukia karibu na kituo cha redio cha taifa. Kwenye video ilionekana na shirika la habari la AFP, moshi mrefu wenye umbo la uyoga ulitanda kwenye anga ya Bujumbura magharibi Jumanne, huku vyombo vya habari vya huko vikisambaza taarifa zilizothibitishwa za milio ya risasi. Msemaji wa jeshi Gaspard Baratuza amesema hitilafu ya umeme kwenye ghala la silaha la jeshi hilo kwenye kambi ya Musaga ndiyo sababu ya mlipuko huo. Kambi ya Musaga ipo kwenye viunga vya kusini mwa Bujumbura. Kupitia ujumbe wake kwenye kundi la WhatsApp kwa waandishi wa habari, Baratuza amewaomba wakazi wa Bujumbura kutulia na kuepuka maeneo ya karibu na kambi hiyo. Na taarifa hiyo basi ndio moja kwa moja tunakuletea kwa utendeti yale ambayo tumeweza nasa kwenye jukwaa letu hili asubuhi hii.
Hofu kubwa ilitanda katika mji mkuu wa Burundi, Bujumbura, baada ya milipuko kadhaa na milio ya risasi kuripotiwa Jumanne jioni, hali iliyowalazimu wakazi wengi kukimbia makazi yao. Mashuhuda walieleza kuwa moshi ulionekana ukifuka katika eneo la Musaga kusini mwa jiji, ambapo taarifa za awali zilidai kuwa ghala la silaha ndani ya kambi ya kijeshi inayojulikana kama base lilikuwa limewaka moto. Eneo hilo lina kambi kadhaa za kijeshi, jambo linaloongeza hofu kuhusu ukubwa wa tukio. Wakazi waliripoti hali ya taharuki mitaani, baadhi ya madereva wakiacha magari yao huku familia zikikimbia kujificha. Nyumba kadhaa pia ziliripotiwa kuathiriwa na milipuko hiyo. Barabara katika baadhi ya maeneo zilionekana tu huku wananchi wakitafuta hifadhi. Msemaji wa jeshi la Burundi, Gaspard Baratuza, baadaye alithibitisha kuwa milipuko hiyo ilisababishwa na hitilafu ya umeme katika ghala la risasi lililopo katika kambi ya kijeshi ya Musaga. Ajali kubwa ya umeme katika ghala la risasi la jeshi Musaga ndio chanzo cha milipuko inayosikika katika mji wa kiuchumi wa Bujumbura, alisema Baratuza. Milipuko hiyo ilisababisha moshi mkubwa kuonekana angani na kuwalazimu wakazi wengi kubaki manyumbani, huku mamlaka zikiendelea kutathmini hali hiyo. Ndio taarifa ambayo tunaifuatilia msikilizaji, na ndio hayo ambayo msikilizaji anakupatia fursa katika hatua hii. Mwendo wa saa 1:30 utakuwa unapokea taarifa ya habari. Ili ni jukwaa lako msikilizaji, ambapo hivi sasa basi katika habari zingine ni kwamba Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu adai Israeli inaungana na nchi zingine kukabiliana na Iran, na anasema wapiga mapigo 10. Wa Israel Benjamin Netanyahu amesema nchi yake inaendelea kuunda miungano mipya na mataifa muhimu katika eneo hilo ili kukabiliana na kile alichokiita tishio la pamoja kutoka Iran. Katika hotuba yake ya video Jumanne hii, Netanyahu hakutaja nchi husika, lakini alisema anatarajia hivi karibuni kutangaza makubaliano hayo. Netanyahu pia alitabiri kuwa utawala wa Iran utaanguka hatimaye, huku akiorodhesha mafanikio 10 aliyosema yamepatikana katika kampeni za kijeshi za Israel. Miongoni mwa mafanikio hayo amesema Israel imeunda maeneo ya usalama katika Gaza, Syria na Lebanon ambayo yanadhibitiwa na jeshi la Israel. Kiongozi huyo alilisifu jeshi la Israel kwa operesheni dhidi ya Iran, akisema Israel imepunguza tishio la Iran la nyuklia na makombora ya ballistic. Alisema katika Operation Rising Lion ya mwezi Juni, Israel iliondoa tishio la haraka la Iran kupata silaha za nyuklia, na katika vita vinavyoendelea imeharibu uwezo wa Iran kutengeneza silaha hizo. Netanyahu alidai kuwa uwekezaji mkubwa wa Iran katika makombora, nyuklia na makundi washirika umepotea bure. Alisema Israel imeipiga Iran na washirika wake kwa mapigo 10, akirejea simulizi ya kidini inayohusiana na sikukuu ya Pasaka ya Wayahudi. Alitaja mashambulizi dhidi ya Hamas Gaza, Hezbollah Lebanon, Wahuthi Yemen na makundi mengine katika ukingo wa Magharibi, pamoja na hatua zilizochukuliwa Syria. Pia alisema Iran yenyewe imepigwa katika maeneo 5 ikiwemo programu ya nyuklia, makombora, miundombinu, vikosi vya usalama wa ndani na viongozi wa juu. Netanyahu aliongeza kuwa Hezbollah, ambayo imekuwa ikirusha makombora kuelekea kaskazini mwa Israel, si tishio la kimkakati tena.
Pia alivitaka vyombo vya habari na upinzani nchini Israel kuongeza morali ya wananchi. Hata hivyo, alikiri kuwa vita bado havijaisha, akisema Israel imepata mabadiliko ya kimkakati ambapo Iran ambayo ilitaka kuidhoofisha Israel sasa ndiyo inayodhoofika. Ni jukwaa letu msikilizaji, wakati ambapo iwapo basi unafungulia redio yako, ni jukwaa letu hili. Na sasa hivi niruhusu nikuelekeze moja kwa moja kupokea taarifa yetu ya habari saa 1:30 ndio hii hapa, ushirikiano mzima wa RFA, ambapo namna hiyo tunaanza moja kwa moja kupokea taarifa kuu duniani. Karibu. Timu ya taifa ya mchezo wa soka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefuzu kwenye fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 52 baada ya kuifunga Jamaica bao 1-0 katika mechi muhimu ya kufuzu iliyochezwa katika uwanja wa Guadalajara nchini Mexico usiku wa kuamkia leo. Jijini Kinshasa, furaha imetanda kufuatia matokeo hayo, kama anavyoeleza mwandishi wetu Fredi Tendelonge. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelipuka kwa furaha isiyo na kifani baada ya timu ya taifa Leopard kukata tiketi ya kushiriki fainali za kombe la dunia. Jamaica tuliwaza nayo ina wachezaji, lakini tunawachapa fimbo yetu kabisa inaanzia kuwaona. Tunangoja hata Portugal tutakutanana nao, tutawachapa kama vile tunachapa Jamaica. Leo ninalala vizuri kabisa. Mungu anasikia maombi ya wakongomani wote. Tangu kuzaliwa kwangu na kufikia miaka hii ambayo nakuwa nayo, sijawahi kuona Kongo kwenye kombe la dunia, lakini leo nafurahi sana kuona gisi yenyewe tunashinda 1-0. Kwa kweli mechi ilikuwa nguvu, lakini walijitahidi. Tuliona wajore wetu gisi walivyocheza, Bakambu, Wisa, Bisaka. Mechi ilikuwa nguvu, lakini wajore wetu walijikaza, tunawapiga. Sisi tulikuwa na waza Jamaica itatupiga, lakini leo tunaenda kukombe la dunia, tunamshukuru Mungu. Ushindi huu ni wa kihistoria, kwani unahitimisha subira ya miaka 52 tangu nchi hiyo ishiriki kwa mara ya kwanza na ya mwisho mwaka 1974, enzi hizo ikiitwa Zaire. Fredi Tenzilonge, Kinshasa, RFI Kiswahili. Bila shaka ni furaha tele kule jijini Kinshasa na DRC kwa ujumla. Nchini Kenya, usajili wa wapiga kura wapya umeshika kasi, huku maelfu wakijitokeza katika maeneo mbalimbali ya nchi kujiandikisha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Victor Moturi ameshuhudia namna zoezi hilo linavyoendelea jijini Nairobi. Katika makao makuu ya tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC, hapa jijini Nairobi, mamia wa Kenya, wengi wao vijana, wamepanga foleni kujiandikisha. Leon Khaemba ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao, ndio maana nimekuja nimechukua, na pia mimi naweza sema sasa pia niko kadi na naweza ambia wengine pia wakuje kama vijana, najua tuko wengi sana. Tangu kuanza rasmi kwa zoezi hilo siku ya Jumatatu, vijana wanaonekana kujitokeza kwa wingi kutokana na hamasha ya mitandaoni inayoitwa Niko Kadi. Lilian Wamboi kutoka mtaa wa Zimmerman anaeleza ni kwa nini ameamua kuchukua kitambulisho cha kupigia kura. Hata ni mara yangu ya kwanza kuchukua kura, na nijua uongozi yenye tuko nayo Kenya ni uongozi haisaidiwi vijana, tunaumia sana, hatuna makazi, na nataka hiyo ibadilike next year. Tume ya uchaguzi nchini Kenya inasema inalenga kuandikisha wapiga kura wapya milioni 6 kufikia mwisho wa mwaka huu. Victor Muturi, Nairobi, RFI Kiswahili. Tusalie nchini Kenya. Tume ya ulinzi wa data imeanzisha uchunguzi kuhusu malalamiko yaliyoibuliwa juu ya matumizi ya miwani za Meta. Hii ni baada ya shinikizo kutoka kwa asasi za kiraia na umma. Uchunguzi huu unajiri baada ya tume hiyo kutakiwa kutathmini uwezekano wa matumizi ya miwani hizo katika kuwafuatilia watu pamoja na kuwarekodi bila idhini yao. Ripoti mpya ya Amnesty International imeonyesha namna mabadiliko ya tabia nchi yamechangia athari kwa raia wa Somalia kutokana na ukame, mafuriko na uhaba wa maji. Hali hii kilazimu mamia ya raia kukimbilia katika nchi jirani ya Kenya. Amnesty inaonya kuwa hali hii imeigeuka changamoto ya haki za binadamu, hasa kwa raia wa kawaida. David Ngira ni mtafiti mkuu wa Amnesty International kanda ya Pembe ya Afrika.
mito ilipokauka, watu ambao wanategemea ule mto katika unyunyuziaji wa mashamba maji hawakuwa na uwezo wa kunyunyuzia mashamba maji na mashamba yao yakakauka. Kiangazi kilipoendelea, ililazimisha watu kutoka katika zile sehemu za Somalia ya kati na Somalia ya kusini. Watu waliweza kutoka katika zile sehemu na kwenda zile sehemu za wakimbizi, lakini hata huko hawakuweza kupata usaidizi, ndiposa wakakuja upande wa Dadaab huku Kenya. Ni sauti yake David Ngira, mtafiti mkuu wa Amnesty International kanda ya pembe ya Afrika. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia watoto UNICEF limesema watoto 5 waliuawa na wengine 3 kujeruhiwa wikendi iliyopita baada ya wapiganaji wa RSF kutekeleza mashambulio ya droni katika mji wa Diling kusini mwa Kordofan. Timu ya taifa ya mchezo wa soka DRC maarufu kama Leopards imefuzu kwenye fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 52 baada ya kuifunga Jamaica 1-0 katika mechi muhimu ya kufuzu iliyochezwa nchini Mexico usiku wa kuamkia siku ya Jumatano. Unazungumzia vipi hatua DRC kufuzu kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2026? Kushiriki kwenye habari rafiki, tuma maoni yako ya sauti kwenye namba yetu ya WhatsApp, anza na alama kujumlisha 254 110 000 420. Nchini Senegal, Rais Bassirou Diomaye Faye ametia saini sheria mpya inayopambana na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Hilary Ingati anaeleza zaidi. Sheria mpya inaongeza adhabu mara 2 kwa watu watakaopatikana kujihusisha na vitendo hivyo ambavyo ni marufuku nchini Senegal. Sheria hiyo ambayo ilipata uungwaji mkubwa wa bunge inaeleza kuwa yeyote atakayebainika kuhusika na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja atafungwa jela miaka 10 kutoka miaka 5. Wale watakaobainika kupigia kampeni vitendo hivyo kwa kutoa fedha watafungwa jela miaka 7 kutoka miaka 3. Sheria hii inaanza kufanya kazi baada ya mwezi Februari wanaume zaidi ya 10 waliokuwa wanahusishwa na vitendo hivyo kukamatwa na polisi. Kabla ya hatua hii, maafisa serikali na wabunge wamekuwa katika shinikizo kubwa kutoka kwa viongozi wa dini na wananchi wa kawaida kutaka sheria kali zaidi kwa vitendo vya mapenzi ya jinsia moja wanaosema vinalazimishwa kwa raia wa taifa hilo kutoka kwa mataifa ya nje ili kuharibu maadili ya Senegal. Nchini Nigeria, barabara kuu za mji wa Jos jimboni Plateau zimesalia mahame, huku pia biashara na masoko yakisalia yamefungwa baada ya mamlaka kutangaza kafyu kufuatia shambulio katika moja ya maeneo ya burudani lililosababisha vifo vya takriban watu 30. Nchini Guinea Bissau, mwanaharakati wa kiraia Vigario Louis Balanta amepatikana amefariki, na kulingana na vyombo vya habari nchini humo, Balanta ambaye amekuwa mkosoaji mkuu wa utawala wa kijeshi alipigwa hadi kufa, ikiwa ni miezi 3 tu tangu aikosoe utawala wa kijeshi kupitia idhaa ya RFI. Matangazo haya yanaendelea kwenye YouTube, WhatsApp channel, TikTok na pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook RFI Kiswahili. Rais wa Marekani Donald Trump amesema vita vinavyoendelea nchini Iran vinatarajiwa kumalizika ndani ya wiki 2 au 3 hata bila ya mkataba wa maelewano, baada ya kuhakikisha kuwa Tehran haiwezi kutengeneza silaha za nyuklia kwa miaka mingi ijayo. Ndani ya wiki 2 au 3 zijazo tutaondoka. Sio lazima nipate mkataba nao. Kikubwa tutahakikisha kwamba hawawezi kutengeneza tena silaha za nyuklia. Sisi tutaondoka, hatujali tena swala la mkataba kwa sababu halitokuwa muhimu. Haya yanajiri wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akisema kwamba Marekani inalenga kutathmini upya ushirikiano wao na jumuiya ya NATO. Ofisi ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hapo jana imeelezea kushangazwa na ukosoaji kutoka kwa Rais Donald Trump wa Marekani, ambaye alichapisha kwenye mtandao wake wa Truth Social kwamba Ufaransa imepiga marufuku ndege za kijeshi za Marekani kutumia anga zake. Na rais wa Hungary Viktor Orban anaripotiwa kutumia habari potofu zilizotengenezwa
na akili mnemba katika kuifanya nchi ya Ukraine kuwa kisingizio katika kampeni zake. Baadhi ya wachambuzi sasa wakisema kuwa anapokea msaada wa siri kutoka nchini Urusi. Matangazo haya msikilizaji hapo mubashara kwenye mitandao yetu ya kijamii, vile vile kwenye tovuti yetu ya RFI Kiswahili. Usikose kutufuata kwenye Facebook, Twitter, TikTok na YouTube. Dakika 40 baada ya saa 1 asubuhi Afrika Mashariki. Victor Buso, hujambo na karibu, najua una habari njema asubuhi hii. Bila shaka DRC kwa kweli imeleta furaha kubwa sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati baada ya usiku wa leo kufuzu kwenye michuano ya kombe la dunia, kama ulivyosikia ripoti ya mwandishi wetu Fred Tendelonge. Hakika imekuwa ni miaka kusubiri sana mzee. Bila shaka miaka 52 Victor Buso ni muda mrefu sana. 1974. Muda mrefu kwa kweli. Nafikiri wa mashabiki wa soka kule DRC wamelala leo wakiwa wanasherehekea. Na sasa kama DRC ulivyosikia imefuzu, imepangwa katika kundi moja na Ureno, Uzbekistan na Colombia, na ni miongoni mwa mataifa 10 Afrika ambayo sasa yatashiriki katika fainali ya kombe la dunia huko Marekani, Mexico na kule Canada. Wakati wao kishiriki mara ya mwisho kama ambavyo tumesikia kama Zaire. Wakati huo nakumbuka katika michezo ya mwisho walifungwa Yugoslavia mabao mengi sana waliporudi kule Kinshasa. Kiongozi wakati huo Mobutu Sese Seko hakufurahi na akawa anatoa matamshi mazito dhidi ya taifa, lakini baadaye mambo yamekuwa mazuri. Na sasa DRC inajiunga na Ghana, Senegal, Misri, Cape Verde, Tunisia, Ivory Coast, Morocco na Afrika Kusini ambazo pia zimefuzu kwa upande wa Afrika. Na wakati huu tunapozungumza ni kwamba mechi nyingine inaendelea ya mwisho kufuzu kati ya timu taifa ya Iraq na Bolivia, na mpaka sasa ni kwamba timu taifa ya Iraq inaongoza mabao 2-1. Labda katika awamu ya pili tutajua nani ambaye amefuzu ili kutamatisha timu ambazo zimefuzu katika michuano hii ya kombe la dunia. Kocha wa timu taifa ya Morocco Mohamed Obi amesema kwamba kwa sasa timu yake inaangalia kucheza katika michuano ya kombe la dunia, na hii inakuja baada ya timu hiyo kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Paraguay wiki hii. Unakumbuka kwamba Morocco walipewa taji la AFCON na kumekuwa na mambo mengi sana miezi tu baada ya kupata ushindi huo. Na kule barani Ulaya hivi leo kutakuwa na michuano ya robo finali ya pili kuwania taji la UEFA kwa upande wa wanawake. Klabu ya Bayern Munich ya kule nchini Ujerumani itacheza na Manchester United katika mechi ya kwanza. Bayern Munich walichomoza na ushindi wa mabao 3-2, lakini kutakuwa na mechi nyingine kati ya Chelsea na Arsenal. Katika mechi ya kwanza Arsenal walishinda mabao 3-1. Na katika mchezo wa cricket hivi leo kutakuwa na mashindano ya kimataifa, kutakuwa na ligi ya kule India. Lucknow Super Giants wacheza na Delhi Capitals, kwa hivyo ni mechi ambayo itakuwa na subiriwa pia kule. Nikushukuru Victor Buso. Shukran. Ali Bilali, karibu na uchambuzi wa magazeti. Namni kushukuru sana Mizleti Jai. Magazeti takriban yote kutoka ukanda Afrika Mashariki, mbali na taarifa nyingine, wameandika kuhusiana na ushindi wa Leopards wa DRC hapo jana, na ambapo wamefuzu na wataiwakilisha ukanda wa Afrika Mashariki katika michuano ya kombe la dunia ambayo inatarajiwa kutimua vumbi katika miezi ijayo. Kule nchini Rwanda, gazeti la New Times limeandika Rais Paul Kagame na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania wajadili uhusiano wa pande mbili. Paul Kagame amempokea waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Mahmoud Thabit Kombo kwa ajili ya majadiliano juu ya njia ya kuimarisha uhusiano wa pande mbili kati ya Rwanda na jirani yake wa mashariki. Wakati gazeti la Sudan Tribune leo likiandika mwanachama mkuu wa muungano wa waanzilishi wa Sudan, chombo cha kisiasa kinachoongozwa na vikosi vya usaidizi wa haraka RSF, ameuawa Jumanne wakati wa mashambulizi ya anga yaliyolenga maeneo mbalimbali huko Nyala, kusini wa Darfur. Tuna
habari kila siku kuhusiana na mauaji ya ambayo yanaendelea kule Sudan. Ukiangalia wanaouana wote ni watu wamoja. Kwa kweli ni jambo la na inasikitisha. Mwezi huu wa Aprili vita hivyo vitakuwa vinaingia mwaka wa 4 kabisa. Na magazeti ya nchini Kenya, Daily Monitor limeandika mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin, mkataba wa miaka 2 unaisha leo. Taifa Leo limeandika bunge la kaunti ya Mombasa limepitisha sheria mpya inayopiga marufuku matumizi ya vyombo vya kulia chakula kama vijiko, uma na visu katika migahawa yote ndani ya kisiwa cha Mombasa. Unajihitaji Mswahili ujue utamaduni wa Uswahili. Kula mambo ya kula na vijiko, uma, kama ulivyosikia sasa mambo ya wazungu, mambo ya kizungu hayo kabisa. Lazima kudumisha mila na tamaduni ya Uswahili. Mbali na taarifa hiyo, gazeti la Taifa Leo limeandika wakazi wa Oikalu wamepigwa na butwa kufuatia uamuzi wa mbunge wao marehemu David Njuguna Kiaraho kutaka azikwe nje ya eneo bunge hilo. Changamoto hii kabisa. Taarifa inasema kwamba kwa wengi uamuzi huo wa mwisho unaangazia urithi tata wa mwanasiasa aliyekuwa na mienendo isiyotabirika akiwa hai na sasa hata baada ya kifo chake. Ali Bilali, nikushukuru mengi katika awamu ya pili. Shukrani sana. Tupate marudio ya makala Afrika Mashariki. Kwangu mimi naona tayari wa kiteknolojia sasa kwenye nchi za East Africa Community kwenye kupokea na kuendeleza akili unde kwa ufanisi bado ni mdogo sana. Akili unde inazidi kutajwa kama injini mpya ya maendeleo duniani. Lakini je, Jumuiya ya Afrika Mashariki ipo tayari kutumia kikamilifu kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kijamii? Kwa kweli nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinahitaji kuweka uwekezaji mkubwa sana katika eneo la artificial intelligence au tunaita AI. Jumuiya ya Afrika Mashariki imeanza kusisitiza matumizi ya teknolojia ya kisasa ikiwemo akili unde kama nyenzo ya kuharakisha maendeleo katika sekta muhimu. Utayari wa teknolojia kwa nchi za EAC kwamba upoje ni kwamba ukiangalia kwa jicho la haraka unaweza kusema kwamba tuko tayari, lakini ukiingia ndani kidogo unakuja kugundua kwamba bado tupo kwenye ile hatua ya kujijenga. Katika kongamano la 4 la sayansi, teknolojia na ubunifu lililofanyika Kigali, viongozi walieleza kuwa AI inaweza kuboresha huduma za afya, elimu, kilimo na biashara. AI inaweza kubadilisha kilimo kwa njia nyingi ambazo hazihitaji hata teknolojia ngumu sana. Mfano, mifumo ya kutoa taarifa za hali ya hewa kwa usahihi zaidi. Hata hivyo, pamoja na matarajio hayo, bado kuna maswali kuhusu utayari wa miundombinu, wataalamu wa sera katika nchi wanachama. Kwa kweli kwa swala la kisera bado ni changamoto kubwa sana tunapozungumza masuala haya ya matumizi salama ya AI ama akili unde. Msikilizaji wa Rafiki Kiswahili, karibu katika makala Afrika Mashariki. Hii leo tunaangazia nafasi ya akili unde katika maendeleo ya Afrika Mashariki, changamoto zake na mstakabali wake. Mwandalizi na msimulizi wako naitwa Martin Nyoni. Karibu tuwe pamoja hadi tamati. Katika dunia ya leo, akili unde imegeuka kuwa kama umeme wa karne ya 21. Ni nguvu isiyoonekana lakini yenye uwezo wa kubadilisha kila sekta katika maisha. Kuanzia mashamba ya wakulima hadi hospitali na viwandani. Teknolojia hii inaahidi kuongezeka kwa tija na kupunguza gharama. Kwa mujibu wa Waziri wa Mambo ya Nje wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mahamudu Thabit Kombo kutoka Tanzania, amezitaka nchi za Afrika Mashariki kuharakisha uwekezaji katika teknolojia ili kuendana na kasi ya dunia. Tanzania tayari imeanza kuwekeza mkazo katika uchumi wa kidijitali na ubunifu, lakini swali kubwa linabaki, je, nchi hizi zina utayari wa kutosha? Kwangu mimi naona utayari wa kiteknolojia sasa kwenye nchi za East Africa Community kwenye kupokea na kuendeleza akili unde kwa ufanisi bado ni mdogo sana. Hii ni kutokana na uwepo wa watu wachache sana au vituo vichache sana ambavyo vinatoa mafunzo. Nakumbuka hii ni kitu kipya, ni teknolojia mpya ambayo imekuja. Kwa hiyo hakuna vituo vingi sana ambavyo vinaelekeza what is artificial intelligence. Ukiona mtu yeyote ambaye anatumia masuala ya artificial intelligence au akili unde, anatumia basically kama vile mtu anavyotumia Google, kwenda Google kuuliza maswali na vitu kama hivyo, lakini watu na namna ambavyo imetengenezwa hii artificial intelligence ina vitu vingi sana ambavyo inavifanya. Mchambuzi Loveless Muhagazi anaeleza kwa baadhi ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki
zimepiga hatua katika miundombinu ya tehama, lakini bado kuna pengo kubwa la wataalamu na mifumo madhubuti ya data. Lakini pia kwa nchi kama Tanzania, tuseme East Africa, bado kuna changamoto mbalimbali za uwepo wa vifaa vya kidigitali, nikimaanisha smartphones, laptops, nikimaanisha tablets na vifaa kama hivyo ambavyo vingewezesha watu kuweza kuifikia huduma ya artificial intelligence kwa uharaka, bado ni mchache. Kumekuwa na process za watu labda kukopeshwa simu na vitu kama hivyo, lakini bado huduma hii inawafikia watu wachache sana, lakini pia gharama zake ni kubwa. Anasema sekta ya kilimo inaweza kunufaika zaidi kwa sasa, hasa kupitia matumizi ya AI katika utabiri wa hali ya hewa na masoko ya mazao. Kwa sasa sekta zote zina uwezo mzuri sana wa kunufaika au kunufaika zaidi na artificial intelligence. Lakini kwa sasa kwa Tanzania nikiangalia sekta ambayo inakwenda kwa kasi zaidi kwenye kunufaika na artificial intelligence ni kwenye sekta ya viwanda na biashara. Watu wengi, vijana wengi wamekuwa wakifanya ubunifu kwa kutumia artificial intelligence. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba sasa hivi kumekuwa kuna tayari mkubwa kwa vijana kwenye kujifunza, kubuni, kupata mawazo ya kibiashara kwa kutumia artificial intelligence. Watu wanahoji, watu wanajaribu kutengeneza mawazo yao, wanajaribu kuyapeleka mbele kwa kutumia artificial intelligence. Maoni hayo yanaungwa mkono kwa ukaribu na Geazi Makoga, mtaalamu wa utengenezaji wa mifumo kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Unajua, kama tunaangalia impact ya haraka na ya moja kwa moja kwa watu wengi, kilimo bado kinaongoza. Sababu kubwa ni kwamba idadi kubwa ya watu katika EAC wanategemea kilimo kwa maisha yao. Kwa hiyo moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Kwa hiyo AI inaweza kubadilisha kilimo kwa njia nyingi ambazo hazihitaji hata teknolojia ngumu sana. Mfano, mifumo ya kutoa taarifa za hali ya hewa kwa usahihi zaidi, lakini pia masuala ya ushauri wakati wa kupanda na kuvuna, au hata kutambua magonjwa ya mimea kwa kutumia picha, labda wakatumia simu zao. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yakifanyika vizuri yanaweza kuongeza uzalishaji bila mkulima kuongeza gharama kubwa. Hata hivyo, anatahadharisha kuwa bila uwekezaji katika elimu ya teknolojia na miundombinu, mafanikio ya AI yatabaki kuwa ndoto. Pili, swala la data. AI inategemea data, na si data yoyote tu, bali data iliyo sahihi ambayo ilikusanywa kwa utaratibu na inaweza kuchakatwa. Kwa hiyo katika AI data nyingi bado zipo kwenye makaratasi au ziko kwenye mifumo ambayo haiongei na mingine. Kwa hiyo inafanya iwe vigumu kuunda mifumo ya AI yenye ufanisi. Msikilizaji wa Rafiki Kiswahili, Tanzania imesisitiza matumizi ya akili unde ikiwa ni moja ya nyenzo muhimu ya kisasa katika kukuza mtangamano na kuharakisha maendeleo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, elimu, viwanda, afya na biashara. Mchambuzi Alois Mchunga anabainisha kuwa bado kuna mapungufu katika sera zinazosimamia matumizi ya AI, jambo linaloweza kuhatarisha usalama wa taarifa na faragha za wananchi. Kwa swala la kisera bado ni changamoto kubwa sana tunapozungumza masuala haya ya matumizi salama ya AI ama akili unde, kwa sababu tunafahamu kwa nchi za Afrika Mashariki, hata sisi Tanzania wenyewe mpaka sasa bado hatujapata sera inayoelekeza juu ya matumizi ya akili unde ambao baadaye tatupeleka kwenye sheria na kanuni za namna ambavyo inaweza ikatumika salama na namna ambavyo inaweza ikatumika ndivyo sivyo, kutoa mwongozo ule ambao unaweza kaingia sasa hata katika mitaala na kuanza kufundishwa. Sasa hivi tunaona mafunzo mengi na maarifa mengi ya akili unde tunayapata kupitia warsha, semina na vitu kama hivyo, lakini kwenye sera na utaratibu wa kimitaala bado hakuna sera ambayo iko wazi. Na hiyo inaenda kwenye nchi zote. Ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Rwanda, ukienda Sudani na pamoja na Burundi, hakuna sera. Anasisitiza kuwa serikali zinapaswa kuwa na mizania katika ubunifu na udhibiti ili kuepuka matumizi mabaya ya teknolojia. Wakati huo ushirikiano wa kikanda unaonekana kuwa suluhisho muhimu. Sera za kikanda zinaweza kusaidia kwa kweli kupunguza pengo la kidigitali miongoni mwa nchi za wanachama Afrika Mashariki, kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna pengo kubwa sana la kidigitali baina ya nchi zetu. Kwa mfano ukiangalia sayansi na teknolojia ilivyo labda kwa mji kama Nairobi, mji kama Dar es Salaam, wakikwambia mtu uangalie matumizi ya sayansi na teknolojia ilivyo katika mji kama Juba au mji kama Bujumbura, unaona bado kuna pengo kubwa sana. Kwa hiyo sera hii tukishaipata kama nilivyosema hapo awali, ikitupeleka sasa kwenye utaratibu, kanuni, sheria na kuingiza katika mitaala, itatusaidia sana kupunguza pengo la kidigitali miongoni mwa nchi wanachama Afrika Mashariki, ili tukubaliane kwa mfano kwamba matumizi sahihi ni yapi. Geazi Makoga anaeleza kuwa bila juhudi za pamoja katika utafiti, ufadhili na ubadilishanaji wa maarifa, nchi za EAC zitashindwa kushindana kimataifa.
Kama tunataka AI iwe chachu ya maendeleo halisi, basi hatua zinapaswa kuwa za kimkakati, sio za kukurupuka. Kwanza kabisa, serikali ziweke nguvu kwenye miundombinu ya msingi. Hii ni pamoja na intaneti ya bei nafuu ambayo inafika maeneo mengi, pamoja na umeme wa uhakika. Bila hivi, hata tukileta AI ya kiwango gani, haitakuwa na impact kubwa. Lakini swala la pili ni kwamba elimu ibadilike kidogo, iendane na mahitaji ya sasa. Sio tu kwamba unafundisha watu kwa kutumia teknolojia, bali kuelewa jinsi ya kuitengeneza na kuitumia kutatua matatizo halisi ya mazingira yao. AI inaweza kuwa daraja la kuleta maendeleo ya haraka, lakini pia inaweza kuongeza pengo la kiuchumi ikiwa haitasimamiwa vizuri. Kikubwa zaidi ni kuangalia namna gani artificial intelligence inaweza kufundishwa kwa lugha rahisi sana. Najua hii ni teknolojia ambayo imetukuta wengi, tayari tuko nje ya mfumo rasmi wa kielimu, na maanisha shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo. Kwa hiyo ni ngumu mtu kupata ile huduma ya kusema narudi shule na jisajili na kana naanza kusoma masuala ya artificial intelligence. Msikilizaji wa Rafiki Kiswahili, na hapo ndipo tunafika tamati ya makala haya ya Afrika Mashariki, tukichambua nafasi ya akili unde katika maendeleo ya EAC. Mwandalizi na msimulizi wako anaitwa Martin Nyoni. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa na uwe na wakati mwema. Timu ya taifa ya mchezo wa soka DRC maarufu kama Leopard imefuzu kwenye fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 52 baada ya kuifunga Jamaica bao 1-0 katika mechi muhimu ya kufuzu iliyochezwa nchini Mexico usiku wa kuamkia siku ya Jumatano. Unazungumzia vipi hatua DRC kufuzu kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2026? Kushiriki kwenye habari ya Rafiki, tuma maoni yako ya sauti kwenye namba yetu ya WhatsApp, anza na alama kujumlisha 254 110 000 420. Ni kukumbushe miongoni mwa habari tumekuwa nazo katika awamu hii ya kwanza ya matangazo yetu. Timu ya taifa ya soka ya DRC Leopard yafuzu kushiriki fainali ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2026. Rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye atia saini sheria mpya kupambana na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Na vita nchini Iran kumalizika ndani ya wiki 2 au 3, asema Rais Donald Trump. Asante sana hapo Milzeti Jae kwa kutuelekeza vizuri katika awamu hiyo, msikilizaji. Wakati huu basi ni wakati wa kupokea kiziba mkonga, alafu baadaye tuwe tunatamatisha jukwaa letu siku ya leo. Katika kiziba mkonga cha sasa, mmekaa kwenye uchumba miaka kibao, kila siku anasema anakuja kulete posa, anasita, mara anakupiga chini fasta, anaoa mdada wa kawaida tu, wakati wewe ulijiona pisi kali. Usiulize eti kosa langu lipi, jichunguze. Ulijiona pisi, yeye akaona tabia vipisi. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa. Asante sana kuendelea kutufuatilia. Enda pale kwenye Facebook yetu, kuna link ya PayPal. Unaweza kutumia hiyo link kuweza kupiga jeki kituo hiki kufikia mawanda yake ya uratibu, na wakati huo basi unakuwa na nafasi nzuri sana. Iwapo basi una fika kwenye ile ukuta wa PayPal, basi utaona maelezo utakavyoweza kusimama nasi. Na vile vile wakati huo basi ni kufahamisha vile vile ukiwa na account ya PayPal, tumia email hii cantona.online254@gmail.com. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Jukwaa la ukweli, Afrika Halisi, sauti yetu
na taswira yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa.